kuwa wananchi wa Gatundu North tumekasirika sana kwa sababu hii barabara ya kutoka flyover kuja Thika imekaa sana na haijaisha na haijakamilika. Tumekuwa tukiona contractor kwa site na anatengeneza na anachimba na sasa vile anaendelea kuchimba ndio inaharibika zaidi. Tungetaka kuuliza serikali iingilie kati. Nauliza President William Ruto, Deputy President Rigathi Gachagua, muingilie hii maneno ndio tuambiwe kwa nini hii barabara imekaa hiyo miaka yote haijaisha. Contractor tunamuona na maroli na hakuna barabara inaisha. Hakuna barabara Gatundu North ishaianza ikamalizika. Ile ya kutoka Kandakomo kwenda Marige ilianza, contractor akaenda. Hii ya Mau Mau Road haijaiguza Gatundu North, na watu wanagoja na watu wanalipa walichagua serikali na watu walichagua viongozi na watu wanalipa taxes. Kwa hivyo tunauliza serikali ingilie kati, ndio contractor hawa wote ambao walipewa hii kazi ikue vitu mbili, wamalize hizo barabara ama zikuwe cancelled zipewe watu wengine ambao wataweza kumaliza. Tumeweka 14 days. Within 14 days we are going to do a demonstration. Na tunaenda mpaka State House kwa rais. Ndio hao watu wote waitwe, wakuwe summoned, contractors waseme kama wanajenga barabara ama hawajengi. Kwa sababu kuna watu wengi wanaweza jenga hizo barabara na hawakupewa chance, na hao walichukua hiyo chance na hawajengi barabara. Waseme kama ni pesa wako nayo, ni pesa walikula ama walipeleka pesa ya kujenga hizo barabara wapi. Kwa hii barabara tuko na shida mingi sana. Juu kwa hizi magari zetu hata tuone abiria kama wanaenda. Juu hata abiria akisimama kwa barabara anaona kama anaweza gogwa na gari zingine. Kwa hii barabara iko na mashida mingi sana. Hii mashimo hata gari kutoka na huku juu kutoka Nyahururu ama Nakuru ama flyover. Haiwezi pita hii barabara juu iko na mashimo mingi. Hata kwa hizi masoko zetu zimerudi chini. Juu tupati chakula. Tukiangalia mambo zingine tunaona kama hiyo contractor wetu kama amelipwa amekula pesa, si atuelewi hiyo maneno. Kwa serikali tumetetwa sana, lakini tunaonanga watu kama wamekuja. Tukitetwa tunaona kama leo si watu wa media wamekuja. Sasa kesho utaona kama imeanza kazi, kesho ikose kufanya kazi. Hiyo wiki ingine ikose kufanya kazi. Hii kisiwa watoto wanakuwa na shida sana na kuvuka kwa barabara. Na mpaka shida ya maji kama hii, kama ni mitalo maji haiwezi kateremka kwa njia ya watoto. Juu kukiwa na mafuriko mingi watoto huwa wanakanyaga mpaka maji kwa hii gate, hawezi wakapitia njia ya maji, wanazunguka, hawawezi wakakuja shule. Wakikuja shule wanagusana kwa hiyo mitalo. Unaona mtoto ameumia, watoto wanakuja kama wakiwa wagonjwa njia ya maji huku kwa shule. Sasa tungeomba serikali ifanye haraka kwa hii barabara ndio watoto waweze kuvuka mpaka kwa barabara. Juu gari hata zikiona watoto haiwezi kasimama, inakuja inagonga mtoto na anaenda. Hawaoni watoto kama ni watu, wanawagonga na wanaenda. Mimi kama mkaaji hapa Goigwa, sana sana driver wa matatu hapa, ningeomba sana Molkomen atusaidie sana hii barabara. Juu ni yeye anaweza tusaidia kwa hivi sasa. Hii barabara imekaa sana miaka tatu sasa inaelekea na haijaimalizika. So tunaomba sana Molkomen na wahusika wote watusaidie hii barabara imalizike. Mimi naweza fanya nayo kazi miezi mbili inakata spring. Naenda nayo miezi ingine mbili inakata spring. Unaona? Sasa juu ya barabara ya port, so yani barabara ni mbovu kabisa.